Hello guys, it's your boy Levik TV 254 hapa. Niko na kandy. Niko na vapor pen hapa, usio. Kama unadai unanishtua, usio. Just DM me. Nitakuletea mpaka kwa nyumba, usio. If you want a paper, you want a vapor. This is a real vapor. 2500 puff. Yeah man, kuna 10k puff. As you can see, different flavor, apple mango lapa. Yes sir. Yeah man, vapor for sale. Au sio? Nilevika hapa TV 254. Unaweza pata channel yangu pale ukaona sample zote. For the meantime, sahi kuna pineapple, kuna apple na kuna strawberry. Wewe. $2,500 puff. How's you? You can see it. Kuna 10,000 puff. Kuna 5,000 puff. Different price. At a cheaper price.